bunyami wabo. Ben yuti bakot chichima. Yerwa wab. Unam? Unam moji. Ni ukaya hibo. Ndalo kuwe nanga ndario kwa nanga kwa wa chomeria. Yendo kwa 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 I don't need to be able to do it. Nitoya because ya rindi yambe uwa na wa mambo kutubwa kiyaku watanda uwa na mambo roto mwabara karambana omamba mwabara karambana asali naruwa muimba ipinga asali yoko mchomo naruwa wabena ataka kune birini oka mtabo mtabo ya baradi ya tabo ngabiri kwa kwa lefu mzindaru arulinga mlangera njo mwamba wabena antomera ese wana because njenga mabe langera ronili Cindy man, na amba water bed. Omuja sabe, oh yoko koko on traffic when you eh? Ngapo barabara sa. Mara ndangamu vana, ngamamu. Mara ndangamu troi. Mara ndangamu troi. Esa hanu ngaluna hanu sende na bana na bebere bebere. Nasa no amamba e bebere ngamu mama et. Zala ikalu. Ngalu ngau tengu mibi. Aru niki ngamamu vana. Amanya hamu shasante shu. Bawa mama yesu wote sheri troi. Abwa hariyaru ndisu angatu. Maneja Musa, ukumbene na umaria nijo, akora kimoana, kamanzi tero. Choma, baadhi Musa kuru, garanga bwa, wabere vuro kore di, abo jasha njimbo, senga sicho watra, Musa kuru, uba Musa kuru. Kena usuna vya simisha kuru. Nga enda no kuri mako misha kuru nga yata ya. Haibwa kachai misha kuru. Wachoma na usha njimbusha vana suuna simisha kuru vusenge ndia yaka so wata mzi. Kajwisi kasa misha kuru we. Omunja. Yang ambar yang chance ni bubi hati nyuwe kolek. Wazin ni baka sese na mani mitu bude mede. Tiba chini ni sento baka vachi. Ambunya mi wabo. Ambuno la wazo. Abeni yuji mi dea. Jeli music. I'm going to go to the meeting.